mwanzo nasema poleni sana kwa yale machungu umepitia, na ni kwa sababu ya tamaa na corruption ambayo tuko nayo katika nchi yetu. Na mimi mambo ya udongo hii sijaanza leo, mwenyekiti wenu atawaambia Dr. Doctor, nilianza nao kuanzia January nikipigana kwa sababu ya masuala ya mambo ya udongo hii. Sijachoka. Na kuna mambo mengine haitaki kelele. Kuna mambo mengine haitaki siasa. Unatumia ile channel ambayo inatikana. Na nataka mjue kwamba county government haina mkono hapo. County government ambayo inawakilisha haina mkono hapo. Project ya county government ambayo iko hapo, kuna barabara ya lami ambayo tumeshabajetia na tukapitisha pesa, inapita hapo Hillcrest ikiingia katika soko la hiyo samaki. Na hiyo project wamepima, haibomui maduka yote upande hii yote. Na wenye wanahusika na mpenye maduka zao zinaingia, waliitwa na kaelezo na kawaambia zile meters ambayo barabara inaingia. County government inafanya nini? Hili ni wale makatei wa hizi ambao walikuwa katika serikali. Na nimefanya uchunguzi, nimejua wote. Na nataka mjue, uizi ilifanyika way back mwaka 2013. Tumeelewana? Kama Moses Ocheng hapo MC. Tumeelewana paka hapo. 2013 hatukuwa na local government. Tulikuwa na authority ambayo ilikuwa inaitwa transition authority, ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchukua mali ya rasilimali ya local government ikipatia county government. Hakuna mahali watu walikaa kupenda udongo. Hawa ni makatail ambao walikuwa katika serikali wakajigawa udongo. Nataka ujue, na mwenye nataka kurecord alipeleke kotini nipambane na yeye. Hapa kuna jina ya mama anaitwa Florence Anyango Ayeyo, ni mke wa MCA ambaye alikuwa anaitwa Tono Nyanga. Tumeelewana? Nataka mjue wenye wananyang'anya nyu udongo. Tumeelewana? Hapa kuna mke anaitwa Florence Amati, ni mke wa former mayor anaitwa Wilberforce Ochuka. Tumeelewana? Kuna kijana anaitwa Robert Adungo ambaye is an administration police, the AP. Ni mama ya former mayor marehemu Imelda. Tumeelewana? Kuna kijana anaitwa Christopher Okoo Muling. Huyu ni kijana ni AP, ni kijana mzee anaitwa Boding ambaye ni registrar wa landrates kwa kuanzia county council mpaka saizi. Yeah. Wale gawana. 2011. Tumeelewana? Tumeelewana paka hapo? Nataka mjue. Msikize ule aeleze. Tuko na Dennis Obanda. Huyu ni kijana wa clerk. Alikuwa zamani. Wa zamani. Tumeelewana paka hapo? Then tuko na Jackson Onyango Mbugweka, alikuwa ni kijana wa chairman wa planning wa county council. Kwa hivyo hawa ni watu ambao walipatiwa mamlaka, wakanyang'anya nini? Wakapora udongo. Na hii hatutawacha. Tutatembea katika kila ofisi, hiyo udongo kama ni kuchukuliwa, inafaa ichukuliwe na serikali. Ama namna gani? Ama namna gani? Si watu binafsi. Na mpango yao, kuna mwenyenye anataka kuuziwa muhindi milioni 8 kila plot. Times A, sawa sawa? Na hii hatutafanya nini? Hatutakubali. Kwa hivyo mimi nawasihi hii, tusimame kwa pamoja. Tukiitwa twende pale hii, unatoka mapema. Tumeona paka hapo hivyo. Kwa hivyo mambo ya hao wakora kuja hapo usiku, tumesema kwanza leo hawatakuja. Na wakikuja tujua wao ni waizi, tunapambana nao kama wai. Na Busia hapa kama itatushinda. Hata kama ni kuita Mutiambai, commissioner wa police atakuja. Ama kamuita Matiang'i, sababu sawa sawa. Maana hata serikali haiwezi kubali male wanafanya nini? Na kinachouma zaidi, askari wanatumiwa kubomboa maduka ya watu na mali ya watu na porwa katika hii wakati mgumu ya janga la corona. Hata president wetu anajua saizi wananchi wanapitia mahali magumu. Hakuna biashara, watu wanataabika, pesa hakuna, tena mali yetu naibwa na polisi wanaangalia. Kwa hivyo we are appealing to the commissioner. We are appealing to Waziri Matiang'i aje Busia, manake Busia uporaji wa udongo imekuwa zaidi. Sawa sawa? Ndio. Na hao makateli tena. Nimesasikia umesha forge title deed ya pia kunyakua jua kali. Na haya yote yalifanyika kwa wale makansela ambao walikuwa katika uongozi wa kwanza. Busia tutakuwa tukipatia mtu kiongozi nafasi, tutaupa uongozi ya kupora mali ya umma. Na mimi nawaambia, mimi nimeshafanya uchunguzi yangu, nimejua wenye hizi wananyakua hizo udongo wote. Ni wale makansela, ni wale mea, ni wale ambao katika ofisi ya serikali unanyakua hii udongo. Kwa hivyo we are appeal to the national government to calm down and wafanya investigation ili tushike hawa watu ambao wanapora mali ya wananchi. Yes. Na wananchi hatutakubali mali ya wananchi izidi kuibwa na polisi wanaangalia. Wananchi mko tayari? Labda usiku umepomoa maduka ngapi usiku ukamkia? Usiku tena hawa walanguzi wakiwemo hawa wanyakuzi wa udongo wenyewe. Tena wamerudi na hawa wakora. Wakaanza hata kupora maduka ya watu ambao ziko mbali hata mahali penye court order ikupatikana. Kwa hivyo town yetu ya Busia imekuwa ni town ambayo imekuwa terrorized na waizi. Under the watch of police. Hey, yeah, yeah. Atina unaeskotiwa na polisi.
Na kuna polisi mmoja anaitwa Juma. Juma. Na huyo Juma tunasema asitumiwe. Yeye amepatiwa kazi kulinda mali ya wananchi. Asitumiwe na wakora kubomoa na kuharibu mali ya wananchi. Na mimi naomba mkubwa wa polisi Mtiambai. Jameni tumechoka na huyu polisi anaitwa Juma. Juma. Ndio tumechoka na yeye. Yes. Hatuwezi mali ya wananchi naibu na unaona. Kwa hivyo tunakuja leo ni mwizi. Juma must go. Sawa. Kabisa. Kwa hivyo mimi tukue tu peaceful, tulinde mali yetu. Mimi penye niko pia napigania nyi. Niko vinafuatilia hiyo maneno. Sawa sawa. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Sawa sawa. Na tuchunge mali yetu. Sawa sawa. Nataka kuwe rais ukuje ukisikia kitu.